Kwa simu, kwa picha, kwa WhatsApp, kwa FB. Nyewe unapendeza? Asante. Sasa. Naweza kuja hata tukae pamoja. Haraka aje. Na unajua labda unaweza kuwa na mzee na mimi sijui. Sina mzee. Hayuko? Niko peke yangu. Asante kuja nikae hapa. Sawa. Kwa nimeshanao hapo nje, kuna mapeperoni kwa nimeshanao. Mask ni vile nimesahau kwa gari sana, nikaona hakuna haja kunawa ingine. Kujisanitize? Kabisa, niko sawa kabisa. Sawa. Sasa unajua leo ndio masiku yangu ya kwanza kukuona. Sasa wewe mwenyewe unaitwa nani? Mimi naitwa Masi. Tena Masi? Siku ya simu ilikuwa inaletea unaitwa Glory. Si wewe? Sasa na wenyewe uko na miaka ngapi? Miaka 20. Wow. Mimi ni yule kuna 33 naona aje. Utawezana kweli? Haina shida, si hatujazeka sana. Haya, tutaona kama utaweza. Zana na sasa. Jawa, siku hizo kuna kushinda kukaa chini. Nakwambia tu nilipendeza sana hata kama sijai kuona mara ya kwanza. Hata gani mara ya kwanza. Tunaweza hata ni chumi tu. Hapana. Kwa nini? Iyo, imeguza mbio sana. Iyo, watu wajua kulikanyi mambo wa rakaraka. Hapana, nilikuwa ni wewe tu. Na, nilikuwa nimechagua peke yake. Sasa unatoka mahali umetoka, unakuja unaniambia ni mkisa aje haraka hivyo. Na hatujajuana hata. Sasa, sina nyumba una lalango hapa. Niko na bedroom, niko na saidia huko ndani. Sikiwendi basi, nione nataka ni bedroom. Yaani uko mgeni sikiwa lakini bado nataka kwenda kuona bedroom. Unajua labda nitaamua kukaa kwa hii nyumba, nikae tu sasa ndio. Utaweza kulipa hii rent? Pesa ngapi? 8K. Sasa kwanza bora tutoelewane. Utaweza? Eh. Yeah, basi tuwe ni koleshe. Kwa nimesaje imeleta hapa? Simekwambia nakuja tu wewe.
Haka shuka basi. Ah, aje mchezo na lala aje na wala. Haina shida sawa. Basi wacha niende, utarudi sawa. Haina shida. Ukirudi, urudi na rent. Sasa haina shida juice. Sinuwa nilu ya? Umeniona? Naweza? Naweza kabisa? Atajua ya siku kama unaweza. Sasa wacha ni kamu. Haya.